nitakuonesha ujinga wangu. Nengo kwa ni otuma ni wakwa. You're being funny. Oh, Steve Majengo, you can't get Muslim, I'm a baboon. Okay, because I'm going to tell you come up, what's the idea? Kayole ni makanga. Sasa mimi kitu imenifanyikia ni wasi kuliko hiyo. Bona ndugu. Mimi sasa nimekuja huko River Road mara ya kwanza, sije kuja huko. Nimekuja kutafuta TV. TV. Mimi nataka kuona TV. Nataka kuendelea kuona Arsenal wakipigwa season ikiisha. Oh, ukanua TV. Nimesikia Arsenal wanapigwa sana, nataka kuendelea kuona. Wewe ulisikia wapi? Hakuna. Ulisikia wapi? Sasa nimekuja nimetoa 25. Wool up nigga, wool up, wool up, wool up. 25 shillings ama K? 25. Wewe ni mtu mjinga. Nimekuja na pesa yote. Nimenunua TV na pesa yote. Hata sijabakishwa na pesa ya kukula. Nimesha kwenda kwa nyumba kufika nimeakisha TV on. Kumbe ni tutocha amestick huku kwa kona kwa hiyo box. Na hapa katikati ameweka sticker ya Sony. You're being funny. Loko na trade na ziku kusaidia siku hiyo. Mbona unajaibisha? Hata unalia nini kiuliza? Hajanifanya poa. Uko na ujamaa? Mimi sikumuona alikuwa amevaa. Ukimuona? Alikuwa amevaa hood kai yako na mask. Sasa sikumuona sura. Bro tuliondoka kuna misuri mimi narudianga mango. Ni ndaribu kusema. Kundravi. Alifanya kufanana hata urefu. Hata mama. Alifanya kazi kwa nini huko kwa store huko River. Mimi nafanya huko hivyo. Huko River Road. Hata nifanya hapo hii pesa yote. Hata unalia nini kiuliza? Sasa alifanya. Ya box. Tutinye mbuzi tu anafanya tuangushe sherehe. Ah. Hata zimbo na analia na mimi ni mkamba. Mimi ni mkamba wa mbooni. Kuna maji ni usema mkamba. Ndio kusema mkamba. Wewe ni mtu wa masherehe. Eh. Hata zina lia nini? Mkamba huko River Road ndaonyesha mambo. Nengo kwa ni otuma ni wakwa. Hela wa shia ni mutuma ni. Nengo kwa ni otuma ni wakwa ngiteno. Na mgeuzeo kisogo yake kuje kwa magoti. Alafu meno. Meno zimekwa masikio ni. Acha imekwa mavua hata. Mimi mkamba wa mbooni nalia. Cheki bro, pole bro. Hakuona hii. Ha? Si. Nini? Nimekukumbuka ni mimi bro. You know what you are? EP, aka enemy of progress. Do me a favor please. Get out of here. Get out of here man. Shit, I'm saying. Uko serious? Ngoja niende kituini bote. Bro, tulia gas mazani. Tulia bro. Unajua nini? Eh, unajua nini? Ningo kwa ni otuani wakwa ngiteno. Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji. No.